We are here at Veru Veru Lodge. It's a very beautiful place. So I will show you a short video showing about Veru Veru and the view of it. Hello, we are at Veru Veru Lodge. This is the main entrance. Very beautiful area, calm. This is the swimming pool area. It's clean, nice. They can organize for you a dinner around the swimming pool. They have rooms also. You can see the balconies. Very beautiful, calm area. Hello, Mr. Lantana Ismail. Yes. So, can you tell us about Veru Veru? What does it mean? Veru Veru ni hotel moja nzuri sana. Yeah. Iko maili sita ukiwa unaelekea Moshi. Ndiyo. Na ukiwa ukiwa unatokea Arusha pia utashukia kituo cha maili sita. Okay. Ni hoteli ambayo ni 4 star to 5 yeah. star. Ndiyo. Ambayo ina huduma zote za kuogelea. Ndiyo. Ina huduma zote za kupiga picha. Ndiyo. Unaweza kutembea na ngamia pia. Ndiyo. Kuna bata maalumu ambao naitwa geese wako hapa Veru Veru pia. Unaweza kupiga nao picha. Kuna swimming pool nzuri. Kuna kumbi za mikutano.
Kuna restaurants nzuri, tuna mashef wa kimataifa kutoka hoteli 5 star kama kina 4 points wako hapa wanatengeneza. Kuna F&B manager mwenyewe ambaye nimefanya 4 seasons. Tunabadilisha Weruweru sasa itakuwa ya kimataifa. Okay. Karibu sana, utahudumiwa vizuri. Kuna room nzuri pia za kiasili. Nafikiri utaziona kwenye video yetu. Kwa hiyo karibu sana ujisikie huko nyumbani. Ndio. Sasa niliambiwa kuna huduma ya bicycle renting. Kuna bicycle za aina mbili. Kuna ya gia. Ndio. Yenyewe ambayo utatumia miguu na kufanya mazoezi. Ndio. Na kuna pia ambayo ni ya betri ya kuchaji pia. Charge hapo ambayo una relax unaendesha tu kama pikipiki. Ndio. Kwa ajili ya kutembea. So, kwa hizo zinakodishwa. Ndio. Kuna ya dola 20 na dola 25. Ndio. Ni kama shilingi 50 na. Okay. Kwa sababu mawili matatu au the whole day unaweza kutembea nayo tu. So pia, hapa tuna tours inaitwa Asante Tours. Owner wa hii hotel Weruweru. Ndio. Pia ana Asante Tours ambayo ni tours kubwa Moshi. Okay. Unaweza kupangiwa safari za mlima, safari za kwenda national park zote Serengeti, Manyara, wapi kila mahali. Ndio. Yeah. So ukirenti basically for one all day. One all day ni $50. $50. Ndio. Okay. Nakushukuru sana. Tumependa sana huduma yako. Karibu sana bwana Ismail. Ndio, asante sana. Karibu sana. Hai. Karibu sana.